Hola. Baada ya mchezo wa kwanza kumalizika katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo kati ya Al Hilal Omdurman zidi ya Dar es Salaam Africa, sasa weekend hii kutakuwa na mchezo mkali wa kukata na shoka tena. Mchezo huo ambao utachezwa katika dimba la Al Hilal Stadium katika jiji la Omdurman pale nchini Sudani, kati ya Dar es Salaam Africa zidi ya Al Hilal wenyewe Omdurman. Kwa hivyo itakuwa ni mechi kali ya kutizama, lakini pamoja na hayo, kabla ya kufikia hatua hiyo, Omdurman wao waliweza kucheza mechi yao zidi ya St. George kutoka pale nchini Ethiopia, na mchezo wa kwanza waliweza kushindwa pale kwa kufungwa mabao 2-1. Mchezo wa pili uliochezeka katika dimba la Al Hilal Stadium, ambako Al Hilal wao wenyewe waliweza kushinda mchezo huo kwa bao 1-0, hivyo kusonga mbele kwa bao moja, kusonga mbele kwa goli la ugenini. Sasa kulitokea mizengwe mingi, kama uliweza kufuatilia katika mitandao ya kijamii, kulitokea mambo mengi sitofahamu, hasa na vibe la mashabiki wa nchini humo, au mashabiki wa timu hiyo ya Omdurman. Sasa shirikisho la mpira barani Afrika limekuja na taarifa rasmi kuhusiana na kile ambacho kilitokea katika mchezo wa kwanza, kwani siku chache zilizopita shirikisho la soka barani Afrika lilitangaza wazi kwamba linaendelea na uchunguzi kuangalia mchezo huo kama kila kitu na taratibu zote zilizingatiwa. Sasa nanukuu hapa kama shirikisho la mpira lilivyo leta taarifa hii kwamba kapu imetoa onyo kali kwa Al Hilal Sport Club kuelekea mchezo wao wa marudiano utakaochezwa dhidi ya Dar es Salaam Africa siku ya Jumapili jioni. Kabla ya hiyo, imetakiwa kudhibiti mienendo ya mashabiki wake wakati wa mechi zao za nyumbani barani Afrika, au kuhatarisha kufungiwa kutokana na kile kinachotokea katika mchezo huo dhidi ya St. George. Kwa hivyo hawa jamaa wamepewa onyo kali. Ni jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kwa mashabiki wa Dar es Salaam Africa, lakini pia wadau wa soka hapa nchini Tanzania na nchi ya Afrika, kuweza kuona shirikisho la mpira barani Afrika litachukua hatua gani kulingana na kile ambacho kilitokea katika mchezo wa awali uliopita zidi ya St. George. Sasa taarifa rasmi ndio hiyo kutoka shirikisho la mpira barani Afrika CAF, kwamba klabu hiyo imeonywa sasa iwadhibiti mashabiki wake wasilete fujo, kwa sababu kama hali hiyo itajirudia, basi watafungiwa kucheza bila mashabiki na kupewa adhabu kali kwa mechi zijazo. Kwa sasa tuna cha ziada, hiyo ni taarifa kutoka CAF, na hii ni Lili Media. Tukutane katika taarifa zingine. Bye bye, asante.